Kwa nyinyi ambao mna wasiwasi na Iran, ujue mnafanya makosa makubwa sana. Iran sio Yemen. Iran sio Lebanon. Iran sio nchi tu ambao unaweza ukaingia afu ukafanya chochote afu ukatoka salama. Jana tarehe 6 Februari 2026, meli za mafuta oil tanker za Wamarekani have been seized by the Iranians. Wamarekani wako hapo na hawajafanya kitu. Si mnasemaga US ni superpower. US hakuna kitu kinachomshinda. Haya sasa meli zimekamatwa na hakuna kitu wanachokifanya. Sana sana viongozi wake wanasema sijui waachie crew waliokuwa kwenye hizo meli, acheni hizo meli za mafuta ziendelee na safari zao, lakini supreme leader wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amezishikilia. Na sioni hata dalili kama anaweza kaziachia. Viongozi wataendelea kuongea kwa sababu of course lazima muongee, hamwezi mkalikalia kimya. Mfano hata juzi kuna kitu kilitokea, wa Marekani wali shoot down drone ya Iran iliyokuwa inaenda kwenye fleet yao kule baharini. I suppose taarifa unaweza kuwa umeisikia. Ile drone, unajua wa Iran wako vizuri sana kwenye kutengeneza drones. Hata Warusi baadhi ya drones zao wanatoa kwa Iran. Teknolojia ile inatoka kwa Iran. Iran wako vizuri sana kwenye hizi drone warfare. Alafu sasa drone zao ziko very cheap. Zina teknolojia za mwaka wa mbele kabisa. Zinafanya maangamizi makubwa kabisa. Alafu gharama za utengenezaji ni ndogo. Sasa juzi kati hapa wa Iran walituma drone yao ikawa inaenda kwenye ile aircraft carrier wa Marekani inaitwa Abraham Lincoln. Alafu wakafanikiwa kuishoot down kwa kutumia air defensive system zao. Just imagine, ile drone gharama ya utengenezaji wake na kila kitu ni between $5,000 mpaka $10,000. Alafu ile air defensive system ambayo ilitumika ku-intercept hiyo drone wametumia missile worth around $1 million. Yani ni sawasawa umemwona nzi kwenye ukuta alafu ukaenda kuwasha Range Rover kwenda kumgonga yule nzi kwenye ukuta ili umuue. Unamuua nzi kwa kutumia Range Rover. Ndicho Wamarekani walichokifanya. Na sasa hapa ndo inapelekea vita kwa ya gharama sana. Wenzako wanatuma drones za $5,000, uona zintercept zile drones za $5,000 kwa kutumia milioni. Hii inafanya vita kwa ya gharama sana. Na Iran ni mamaster sana kwenye mambo za drones. Sasa meli ya Marekani ya mafuta imekamatwa na Iran. Tuone nini watakachokifanya sasa. Kuna jamangu mmoja nimekuwa nikiwasiliana naye yuko Marekani, ananiambia kwamba achana na vile dunia wanavyoiona hiyo vita, kwamba wanamuona Marekani ikiwa ni superpower na wanamuona kwamba Iran hawezi kufanya kitu kwa Marekani, ila ukweli ni kwamba wa Marekani wao wenyewe wanamuogopa Mwirani vibaya mno kwa sababu wanaijua military capability ya Iran. Sisemi kwamba Marekani hawezi kufanya namna kuhusiana na hii meli yake ambayo imekamatwa, meli yao ya mafuta. Sisemi kwamba Marekani hawezi kufanya kitu, ila ninachokisema mimi ni kwamba sio rahisi kama nyinyi mnavyodhani eti Marekani ni kuingia tu kwa Mwirani na kufanya vile anavyotaka yeye. Wa Marekani wanaweza wakashambulia wa Iran, ila wa Marekani wanachotakiwa kukijua kitu kimoja. Iranians watafanya retaliatory strike moja mbaya mbovu. Hawatokubali unyonge. Yani wa Iran hawatokubali unyonge. Kama ni taifa lao linaangamia, basi wataangamia wao pamoja na wa Marekani. Haitokuwa simple. Nikipata taarifa za zaidi nini kinachoendelea kuhusiana na hii meli iliyokamatwa siku ya jana tarehe 6 Februari 2026 nitarudi tena. Naitwa Dallas, tukutane katika episode ijayo.